one, city of Tanzania, quality education for all. The open university, city of Tanzania, quality education for all. The open university, city of Tanzania, quality education for all. The open university, city of Tanzania, quality education for all. Continuously provide quality, open and distance education. Research and public services for sustainable and equitable socio-economic development. Tanzania in particular and the rest of Africa. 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 To be a leading, the open world class university, university of Tanzania. Delivery of affordable quality education through open and distance learning, dynamic knowledge generation and application. To be a lady, what class university? Affordable quality education through open and distance learning, dynamic knowledge generation and application. Commitment to quality, output and integrity, and pursue for enhanced international recognition. International recognition, international recognition. We'll be right back.
Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba uketi. Tukipatiwa na sisi wengine wote baada ya mkuu wa chuo kuketi. Tuweze kufungua mahafali haya. Niliyopewa, ninatangaza rasmi kuwa mkusanyiko huu ni mahafali ya 29 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la chuo, Mheshimiwa mkuu wa chuo mstaafu Dr. John Samuel Marechera, wageni, waheshimiwa wageni rasmi na wageni walioalikwa, wanachuo wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ili aweze kutoa hotuba fupi ya kuanzisha sherehe hii. Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pita Pinda, Mheshimiwa mkuu wa chuo Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa mabalozi walioko hapa kutoka nchi mbalimbali, Mheshimiwa mawaziri na wabunge mliofika kwa kujumuika pamoja na sisi, wakuu wote wa mikoa na wilaya mliofika kwenye mahafali haya, Mheshimiwa viongozi wote wa serikali na mashirika ya umma mliopo hapa, wajumbe wa baraza la seneti na chuo kikuu cha Tanzania, viongozi wa vyuo vyote vya elimu vya juu ambao wameshika hapa na wale ambao hawakufika, manaibu makamu wakuu wa chuo kikuu Huria Tanzania, wageni waalikwa mliofika kwenye mahafali haya, wanajumuiya ya chuo kikuu Huria cha Tanzania, wahitimu wa Chuo Kikuu Huria la Tanzania mwaka 2015 mliopo hapa pamoja na wahitimu wasiokuwepo hapa leo, wananchi wote mliofika leo wakiwemo jirani zetu wa Bungo Kibaha, wawakilishi wa vyombo vya usalama na vya habari mliopo hapa, mabibi na mabwana, marafiki na wahitimu, wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pita Pinda, Mheshimiwa mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania Dr. Asha Rose Migiro, awali ya yote, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya baraza la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, tunatoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwa kuja kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya Chuo Kikuu Huria Tanzania 29. Pia nachukua tena fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Chancellor mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania Madam Dr. Asha Rose Migiro kwa kuacha shughuli zake nyingi za kitaifa na za kimataifa na kuja kuhudhuria na kutoa vyeti mbalimbali katika mahafali hii ya 29 ya Chuo Kikuu Huria Tanzania kwa mujibu wa hati mbili ya Chuo Kikuu ya mwaka 2007. Aidha, nawashukuru wajumbe
wa baraza la chuo kikuu ya Tanzania, seneti, wafanyakazi wa chuo kikuu ya Tanzania, na wote katika kuanza shughuli zao na kujumuika na sisi katika mahafali haya. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo kikuu ya Tanzania, naomba niseme wazi kwamba hapa mahali ya mahafali ya 29 ya chuo kikuu ya Tanzania ni aina yake, kwani yanafanyika baada ya mabadiliko ya uongozi wa awamu ya pili iliyoongozwa na Profesa Tony Mbwete. Na hii pia ni baada ya uongozi wa kwanza aliyekuwa mwanzilishi wa chuo kikuu ambaye ni makamu mkuu wa chuo Profesa Godfrey Mari. Sasa ni awamu ya uongozi wa tatu wa chuo kikuu ya Tanzania chini ya makamu mkuu wa chuo Profesa Elifas T. Isanta. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana wajumbe wa baraza la chuo, seneti na viongozi wote wa awamu ya kwanza na ya pili kwa umahiri wao uongozi uliotukuka. Viongozi hawa walichapa kazi kwa kuweka mazingira bora ya chuo kikuu ya Tanzania kwa kutafuta mbinu na kuweka miundombinu, kuboresha na kusimamia upanuzi wa chuo katika rasilimali zote, vifaa, teknohama na watendaji kazi. Nawapongeza wafanyakazi wote wa chuo kikuu huria kwa kuchapa kazi hapa kazi tu. Tunampongeza sana mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Dr. Asha Rose Ligiro kwa kuona nani anafaa, na tunamkaribisha sana Profesa Elifas Isanta kuendeleza juhudi zilizofanywa na awamu ya kwanza na ya pili ambayo amepokea viatu vikubwa, lakini tunaamini kwa Profesa Isanta anaweza katosha kuvaa viatu hivyo. Profesa Isanta atahusika sana na kubuni mbinu mpya za vyanzo vya mapato ili kuboresha mazingira ya chuo na maslahi ya wafanyakazi wa chuo kikuu huria Tanzania, ili kufanikisha kauli mbiu ya rais wetu awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri mkuu mstaafu, Mheshimiwa mkuu wa chuo chuo kikuu huria cha Tanzania, Dr. Rose Ligiro, leo ni siku maalum kwa chuo kikuu huria cha Tanzania kwa kufanya mahafali ya 29 kwa mara ya 9 yani katika makao makuu hapa Bungo Kibaha. Uamuzi huu wa kufanyia mahafali Bungo hapa Kibaha ni moja ya njia ya kuendeleza azma yetu ya kuwatambulisha Watanzania kwamba hapa ndipo patakuwa kitovu ya shughuli zote za chuo hiki cha umma kwa njia ya elimu ya masafa. Shughuli hizo ni pamoja na kuwa na maabara ya tafiti zote za kisayansi, nishati mbalimbali na mashamba darasa ya mifano kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji na utaalamu wa kisasa, kilimo cha mifugo, uvuvi, uhandisi na inawezekana vile vile kilimo cha nyuki. Ana mheshimiwa yuko hapa. Juhudi za kupata vifaa vya fedha, vifaa na fedha za kushirikiana serikali yetu tukufu ya Tanzania zinaendelea na tunatarajia kuzaa matunda hivi karibuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Kayanza Peter Pinga, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Dr. Asha Rose Ligiro, udahili wa wanachuo umeongezeka kutokana na uhamasishaji hasa wa kutumia redio za wananchi ambazo tumesaini mikataba nao, kutumia peperushi, kutumia maonesho ya 77 na 88, na hivyo kuna mwamko mkubwa wa elimu ya Watanzania kwa sasa. Kwa takribani miaka 10 iliyopita chuo kikuu ya Tanzania kilikuwa na jumla ya wanachuo wanaokaribia 10,000, lakini kwa sasa udahili jumuifu
wanachuo umelekea kufikia 100,000. Kazi kubwa iliyopo katika mipango ya maendeleo ya kiukuu ya Tanzania ni kuendelea kutumia tehama katika kufundishia na kujifunzia ili kupunguza gharama za uendeshaji. Mipango mingine ni kuendeleza vituo vyake, kutafuta majengo mapya na ukarabati miundombinu katika mikoa na wilaya zetu, ili tuweze kusambaa nchi nzima na kwenda nchi za nje kama Namibia, Kibungo, Kigali, Rwanda, Malawi, Uganda na Egerton, Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo huria, katika mahusiano na taasisi nyingine za ndani ya nchi na wadau wa elimu ya nyanja nyingine zote, chuo huria itaendelea kushirikiana kwenye masuala ya elimu, kushirikiana katika utafiti mbalimbali na huduma za jamii kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Katika ushirikiano wa kimataifa, chuo huria itaendelea kushirikiana na wale wenye malengo na yanayofanana na sisi na hamu ya pamoja inayoendana katika kutia elimu ya juu iliyo bora kwa njia huria na ya masafa, yani open and distance learning, ili kuboresha na kukuza maendeleo endelevu ya taifa, taaluma, uchumi, jamii, tamaduni, utalii na kiulinzi na usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa mkuu wa chuo huria Tanzania, naomba tena kwa mara nyingine kuwashukuru Wizara ya Miundombinu na hasa TANROADS taifa na mkoa wa Pwani kuepusha kuingiza barabara katikati ya eneo hili na kuipitisha pembeni. Kwa namna hii sasa tunatumaini barabara iendayo Soga pale station itajengwa kwa muda mfupi na kuweka lami njia ya kuja eneo hili ili kurahisisha mawasiliano kama ilivyoahidi siku za nyuma. Tuna imani kwamba hii itakuwa ndiyo njia rahisi ya kusafirisha watumiaji wa eneo hili kupitia pia reli ambayo taifa lina mpango wa kuitumia kurahisisha usafiri wa watu wengi katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tunamuomba mbunge wetu wa wilaya hii na mkurugenzi na diwani na uongozi mzima wa mkoa wa Pwani kutusaidia kufuatilia swala hili ili tupate maendeleo endelevu ya pamoja na kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo, chuo kikuu huria cha Tanzania kinaendelea na juhudi za kutafuta fedha za kujenga majengo katika eneo hili la ekari 105 hapa Bungo, Kibaha. Naomba serikali yetu itusaidie kufanikisha ujenzi wa makao makuu ya chuo hapa Bungo. Hii itasaidia kufanikisha umuhimu wa chuo hiki katika kunyanyua utendaji mzuri serikali kuu na kwenye serikali za mitaa na kujiajiri wenyewe ili kuinua uzalishaji kiuchumi na kijamii. Sisi tunaamini kwamba hii ni njia mwafaka ya kuhakikisha wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 wenye sifa kuhakikisha wanapata nafasi ya kujiunga na elimu ya juu yenye ubora mkubwa kwa gharama nafuu. Tunaomba mikoa ambayo haina majengo ya kudumu ya chuo na wizara, majengo yasiyotumika ipasavyo, tutoe majengo kwa chuo kikuu huria na yakarabatiwe ili wananchi wengi zaidi waweze kupata elimu ya juu. Na hili linawezekana kwa kupanua miundombinu ya chuo kikuu huria Tanzania mikoani kote na hapa Bungo Kibaha mapema iwezekanavyo kwa kutumia mapato ya ndani ya mikoa yetu, chuo kikuu huria Tanzania na
na kwa msaada wa serikali yetu kwa Tanzania na wadau wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mkuu wa chuo, penye mafanikio pana changamoto zake. Chuo Kikuu cha Tanzania kina changamoto kubwa zifuatazo. Moja, Chuo Kikuu cha Tanzania bado kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa wafanyakazi na hasa wanataaluma katika vyuo vya mikoani, pamoja na wafanyakazi wafundi wa tehama na wasaidizi wa wakutubi na waendeshaji. Pili, nchi yetu haina wanataaluma wazoefu wa shahada za uzamivu, yani degree za PhD au postdoctoral katika soko huria. Hivyo juhudi za kuongeza fedha za mikopo kwa walimu pamoja na udahili katika shahada za udaktari na falsafa juhudi ziongezwe katika vyuo vyote vyenye sifa ya kutoa shahada hizo ili kuharakisha malengo ya kitaifa na kimataifa ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Tanzania, mwisho nachukua nafasi hii kuwashukuru wote waliowahi kuwa makamu wakuu wa Chuo Kikuu cha Tanzania. Wa kwanza ni Profesa Geoffrey Mari na wa pili ni Profesa Tony Mbwete. Kwa kazi iliyotukuka nzuri na mahiri ambayo wameifanya walipokuwa Chuo Kikuu cha Tanzania kwa kipindi kirefu, na kuwaombea mema wengi huko mema huko waendako. Vile vile nawashukuru viongozi wote wa chuo huria watakao baki chini ya makamu mkuu wa chuo wa sasa Profesa Elfas Misanta kwa ushirikiano wao, na kutarajia utendaji mzuri wa chuo uendelee siku zijazo kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kutumia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Paul Magufuli ya hapa kazi tu. Naomba nitoe shukrani kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, na kwa mkuu wa chuo Dr. Asha Rose Migiro, wageni waalikwa na wananchi wote mliohudhuria mahafali haya ya 29 hapa Bungo Kibaha. Nawatakia mafanikio wahitimu wote ambao wanatunukiwa vyeti kwa shahada na shahada mbalimbali hivi leo. Nina imani kwamba elimu na ujuzi mliopata tayari mnautumia na mtautumia zaidi sasa na baadaye kwa manufaa yenu ya jamii nzima ya Watanzania, wana Afrika Mashariki, wananchi wa Afrika ambao wanafaidika sana na huduma zetu na ulimwengu kwa ujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Tanzania, sasa naomba waniruhusu nimkaribishe mgeni wetu, mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Kayanda Mizengo Pinda, ili apate kuongea nasi asubuhi ya leo, atupatie nasaha ambazo nzuri zitatupa nguvu ya kuendelea na mahafali haya. Karibu mgeni rasmi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo mstaafu mzee wetu Dr. John Samuel Malechela, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kujumuika nasi, viongozi wote wa serikali na mashirika ya umma pamoja na sekta binafsi ambao mko hapa, wajumbe wa baraza na seneti ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, viongozi wa vyuo vyote vya elimu ya juu, makamu, naibu makamu wakuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, wageni waalikwa wote ambao mmehudhuria katika hafla hii ya leo, wanajumuia ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wahitimu ambao ndio wametukusanya leo wa mwaka 2015,
na wananchi wote wakiwemo majirani zetu kutoka Bungo, wawakilishi vyombo vya usalama, vyombo vya habari, wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza naomba kwa niaba yangu binafsi, lakini kwa niaba ya serikali yangu vile vile, pende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na kutuwezesha kuweza kushiriki katika tukio hili kwa mara nyingine hapa tulipo. Nashukuru sana sana kwa kunishirikisha katika zoezi hili. Na kabla sijaingia nilikuwa nanong'ona na viongozi, nikasema kwa wazee tuliopata title ya wastaafu, kila mnapo tushirikisha hivi mzee Malechela, mimi mjue mnaongeza kidogo siku zetu. Ukisha staafu alafu ukakusahau kabisa, ina tabu zake. Lakini namna hii mara moja moja, basi na waongo kidogo, uongo unawafungua. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi kwa uamuzi wenu mzuri ambao umeufanya kwa ajili ya kutuwezesha na sisi tuweze kushiriki katika tukio hili. Lakini kipekee ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ametuwezesha, tumemaliza uchaguzi mkuu wa serikali yetu ya awamu ya tano vizuri, na sasa tumeshampata kiongozi wetu, Rais mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hapa kazi tu. Leo tena nimekia sema tena hakuna kulala. Nikasema sasa hiyo ngoma kali. Lakini tumshukuru Mungu vile vile kwa sababu tayari tumempata waziri mkuu, na ndio maana cheo cha mstaafu kikaingia vizuri sana. Ndugu yetu Majaliwa Kasim Majaliwa. Tunapaswa sisi wote tuliopo hapa tuendelee kuwatakia kila laheri, tuwaombee viongozi hawa pamoja na baraza zima la mawaziri, ili sasa waweze kutupeleka huko ambako Watanzania wengi wanatarajia tufike. Lakini vile vile nataka niwashukuru sana, kianza na mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Dr. Asha Rose Migiro, mwenyekiti wa baraza Profesa Samuel Wangwe, na baraza lako lote kwa jumla, Senate chini ya makamu mkuu wa chuo Profesa Elifas Bisanda, na wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu Huria Tanzania pamoja na wadau wengine wote kwa kazi nzuri mliokwisha kuifanya, na hadi leo tunashiriki katika mahafali ya 29. Nimefarijika sana. Nilikuja hapa, lakini nimekuja walikuwa wananionyesha mapori tu. Lakini leo nimeingia nikapata faraja kubwa kuona kwamba kumbe kweli Roma ikujengwa siku moja. Yako mabadiliko nimeona mazuri. Nadhani kazi tutakayo kuwa nayo wenzenu ni kuendelea kuwa mabalozi wenu, ili taasisi hii iendelee kukua, kwa sababu mchango wake kwa taifa letu ni mkubwa sana. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waliko, mabibi na mabwana, kama wote ambavyo mmesikia, haya ni mahafali ya 29, na kwa hakika ni aina yake, kwa sababu yanafanyika baada ya mabadiliko ya uongozi wa awamu iliyomaliza kipindi chake, iliongozwa na Profesa Toli Mbwete, rafiki yangu sana, fanya naye kazi vizuri sana. Kwa nimefarijika na leo nimemuona naye amekuja kushuhudia mahafali haya 29. Na hii pia ni baada ya uongozi wa kwanza waliyekuwa mwanzilishi wa chuo hiki, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania mstaafu Profesa Geoffrey Mari. Sasa ni awamu ya uongozi wa tatu chini ya makamu mkuu wa chuo Profesa Elifas Bisanda. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wajumbe wa baraza la chuo, Senate, viongozi wote wa awamu ya kwanza na ya pili kwa umahiri wao na uongozi uliotukuka katika kuliendesha au kukiendesha chombo hiki. Viongozi hawa
walifanya kazi kwa bidii kubwa na kwa umahiri mkubwa, ingawa katika mazingira magumu, lakini wameweza kutufikisha hapa tulipofika. Bado tutaendelea kufanya kazi ya ziada, kuimarisha miundombinu, kuboresha na kusimamia upanuzi wa chuo chenyewe katika rasilimali zote, iwe vifaa, iwe teknohama, watendaji, ili kiweze kunawiri na kuimarika zaidi. Na wapongeza wafanyakazi wote wa chuo hiki kwa kufanya kazi kwa bidii. Tunampongeza sana mkuu wetu wa chuo, Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba imempendeza na hivyo kumkabidhi uongozi ili aweze kutusaidia kukiongoza chuo hiki, mkuu wetu wa chuo Dr. Asha Rose Migiro. Lakini upande wa pili ni kuchukua nafasi kumkaribisha sana Profesa Elifas Bisanda kuendeleza juhudi zilizofanywa na awamu ya kwanza na ya pili. Kwako Profesa Bisanda, serikali yetu imekuamini na tunaamini kwamba utasaidia kuboresha mazingira ya chuo na maslahi ya wafanyakazi ili kwenda na hadhi na kauli mbiu ya rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ya hapa kazi tu. Naomba niongeze ushauri kwa kukusihi kwamba sehemu kubwa ya kazi utakayoifanya itategemea vile vile ubunifu wako na usukumaji wa mawazo utakayokuwa umeabuni, lakini kwa kushirikiana na viongozi wenzako na wafanyakazi wenzako. Usiliache hilo, kwa kuwa kidole kimoja hakivunji chao. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waliko, mabibi na mabwana, uamuzi wa kufanyia mahafali hapa Bungo Kibaha ni moja ya njia ya kuendeleza azma yetu ya kuwatambulisha Watanzania kwamba hapa ndipo patakuwa kitovu cha shughuli zote za chuo hiki cha umma kwa njia ya elimu ya masafa. Shughuli ambazo ni pamoja na kuwa na maabara ya utafiti, maabara za utafiti zote kwa maana ya zile za kisiasa, kisayansi katika maeneo mbalimbali. Lakini taasisi hii tunategemea vile vile kwamba itafanya tafiti za kisasa zinazohusu sayansi, nishati na kuimarisha sekta mbalimbali kama vile ufugaji wa kuku asili, kilimo, mifugo, uvuvi, na sisi wapenzi wa mdudu mmoja anaitwa nyuki, ufugaji nyuki, pamoja na uhandisi. Juhudi za kupata vifaa na fedha kwa kushirikiana na serikali yetu tukufu ya Tanzania sharti ziendelezwe, na ziendelezwe kwa ushirikiano wa karibu na kujaribu kujenga hoja ambazo zitakuwa na mvuto kwa wale watakao kuwa wameombwa kusaidia katika kuendeleza chuo hiki. Mimi binafsi ni mpenzi sana kwa chuo kikuu Huria. Nadhani maprofesa wote wanajua hiyo. Sababu ziko nyingi. Ni kwa sababu vipi wamemsomesha mama waziri mkuu na yeye kapata degree yake hapa. Na leo nitakuwa na mwanangu mmoja naye akajitupa hapo na yeye anapata ka degree. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuendelea kukienzi chombo hiki. Ingawa ananishawishi na mimi eti nisome, nikamwambia ngojeni kidogo, nitawajibu baadaye. Kwa hiyo ningependa sana niendelee kuwa ni balozi wenu katika nyanja mbalimbali mtakazotaka kunitumia, kwa sababu kustaafu sio kuchoka. Hapana. Kustaafu maana kuna badili mazingira tu, kutoka mazingira uliyokuwa unafanya unakwenda katika mazingira mengine. Na mimi naamini uko utumishi hata nje ya siasa. Uko utumishi hata baada ya kumaliza shughuli zako za serikali. Kwa hiyo tutaendelea kwa kadri Mungu atakavyotujalia na kutupa uwezo ili tuweze kusaidia chuo hiki kiweze kung'ara zaidi na zaidi na zaidi. Na nalisema hili kwa sababu mimi najua mchango wa chuo hiki
hasa kwenye serikali za mitaa ni mkubwa sana. Wakurugenzi wangu wengi, wakuu wa idara wangu wengi niliokuwa na shirikiana nao wakati nikiwa waziri mkuu, wengi wamejiendeleza kwa kutumia taasisi hii. Na bado naamini ni chombo muhimu sana kwa sababu ya namna kilivyojipanga katika kutoa elimu na maarifa kwa Watanzania. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waliko, mabibi na mabwana, udahili kwa wanachuo katika chuo kikuu huria Tanzania umekuwa ukiongezeka kutokana na jitihada mbalimbali za wafanyakazi wa chuo hiki. Kazi kubwa iliyopo katika mpango wa maendeleo wa chuo kikuu huria Tanzania ni kuendelea zaidi kutumia maarifa na hasa tehama katika kufundishia na kujifunzia ili kupunguza gharama za uendeshaji. Mipango mingine ni kuendeleza vituo vyake, kutafuta majengo mapya na kukarabati miundombinu katika mikoa na wilaya na vituo vya nje ya nchi. Kwa taarifa yenu, taasisi hii ina vyuo au vituo Namibia, Kibungo, Kigali, Rwanda, Malawi, Uganda, Kenya na Sudani ya Kusini. Na mimi naendelea kuombea muendelee kupanduka. Nendeni hata katika nchi nyingine nyingi. It can be done. Play your part. Na ndio namna kuendeleza na kukuza taasisi hii. Kwa hiyo kwa niaba yangu mwenyewe na serikali kwa jumla, napenda kuwapa pongezi nyingi sana wafanyakazi wote wa chuo hiki kwa kufikia kiwango hiki kikubwa cha udahili ambacho sasa ni takriban wanachuo 100,000. Katika mahafali ya leo, wanachuo wapatao 4,265 wamehitimu. Zuri zaidi, tangu chuo hiki kilipoanza, na wale mnaojua kilivyoanza, kilianza na maneno mengi sana. Na kulikuwa na kila jitihada za kukipeza. Na watu wengine wakiamini kwamba chuo gani hicho. Lakini kwa kazi kubwa iliyofanyika na kuonyesha jinsi duniani kote mfumo huu unavyotumika kuendeleza watu wake, polepole watu sasa wamekiamini. Leo tunafurahi sana kuona kwamba tangu kianza kimeweza kuhitimisha wanafunzi 26,241. Na mimi nasema si haba kama mazingira waliokuwa nayo, tunachohitaji ni kuwatia moyo ili waongeze kasi zaidi na kiendelee kukua zaidi. Nawapongeza sana. Na ninawatia moyo kwa dhati kabisa muendeleze juhudi hizo ili Watanzania wengi waendelee kujua kwamba taasisi hii ni chuo kikuu kama vilivyo vyuo vikuu vingine vyovyote. Nafuu yake ni kwa sababu wanatumia njia ambayo ni ya masafa na ambayo ina gharama nafuu. Njia hii ya elimu ya masafa ni nzuri sana kwa kuwa mwanachuo anasoma pale alipo